na pia katika mwaka mpya tulioko nayo. Sote tuungane kama Wakenya, tupange mambo yetu ya maendeleo pamoja. Mimi na hawa tuliochaguliwa na wao tunang'ang'ana na hii ya serikali. Mimi nafurahi pia wale ndugu zetu wa upinzani wanang'ang'ana pia na ile ya upinzani. Nimeona wanakazana, wanajaribu kutukosoa, hiyo ni mzuri. Wametupatia max hapo, hiyo ni sawa. So tunaendelea namna hiyo. Furaha yangu ni kwamba tuko na upinzani ambaye inafanya kazi ya wananchi. Kujaribu pia kusema ile maneno haijafanyika, kujaribu kusema ile maneno wangetarajia. Na mimi nataka niwahakikishie hawa ndugu zetu wa upinzani, tuko tayari kabisa, mufanye yenu, sisi tufanye yetu, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Ile ya zamani ya kuunganisha upinzani pamoja na serikali ndio imetuletea hii hasara kubwa tumepata. Mpaka mambo ikaharibika, tukawa ni nchi ya madeni, tukawa ni nchi ya njaa. So ni mzuri kuwa na watu wengine wa kupiga makelele upande mwingine. So hiyo ni mzuri sana. Na mimi nataka tukubaliane namna hiyo, tuendelee pamoja, kwa sababu sisi wote tunawafanyia wananchi wa taifa la Kenya kazi. Kuwa upinzani si makosa, ni iko kwa katiba. So tunaendelea namna hiyo, no problem. So asanteni sana, mimi nataka niwashukuru sana.